Yahya El Idrissi anaileta ndani uzuri na katwa na kichwa. Anarudisha tena pembeni huku. Kevin Omondi Saha. Waza kusema alitapatapa na ule mpira. Bajaj alichidogo sio sana. Kidogo tu. Licha kuwa ni beki na kuongoza safu ulinzi. El Shayatin El Humre. Shetani mwekundu. Sasa ni 3-0. Lakini ni 2 kwa kepasi tau.